Haya sasa, leo ndo nakupa strategy ambayo utapata game mbili tu. Yaani ikizidi sana umekwama, basi ni game tatu. Hapo umemaliza. Hapo kila siku wewe ni boom, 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 boom. Sasa nisikilize kwa makini sana. Kwanza kabisa, karibu sana kwenye hii channel pendwa ya Kalegesa. Kama ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification. Pindi nikipost video yoyote utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Lakini nisikilize kwa makini sana. Twende moja kwa moja kwenye point. Nilikuwa nimetoa strategy ambayo ya over 1.5. Yes, na hii inakwenda vizuri sana. Nimepata comment nzuri, watu wanafanikiwa kupitia hiyo video. Lakini sasa leo ninakuletea hii nyingine ambayo ni over 2.5. Sawa? Yaani goli zianzie 3 kwenda juu. Kwa sababu nimeona mwingine pia aliuliza ni odd ipi ambayo inaweza ikawa ni nzuri kwa over 2.5. Jibu ni kwamba odd yoyote ni nzuri kwa over 2.5. Nisikize kwa makini sana. Lakini inategemea hiyo odd umeitafuta kwa majili gani, kwa malengo yapi. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa ukizingatie. Sasa nitakwenda kukuonyesha hii strategy ambayo ni nzuri sana na inafanya kazi vizuri kabisa. Hii strategy unisikilize tu kwa umakini na uweze kuelewa namna ya vile wewe utakavyokuwa unatafuta odd zako mwenyewe. Lakini pia nitakupa kwa mfano wa ticket kupitia hiyo strategy na utaitazama pia matokeo yake yatakuwaje. Guys, ni mimi mwenyewe ambaye ninakuletea kitu kizuri hapa. Nitakwenda kwenye sports. Labda kama kwa wale ambao hawajajua sports. Sawa. Nitagusa hapa. Mtandao kidogo hauko vizuri, kwa hiyo mtanivumilia. Halafu nitakwenda sehemu ya market ambayo ni hii hapa markets. Sawa. Nataka, kwa sababu kuna wengine ni wagumu kidogo kuelewa, inatakiwa step by step. Wengine ni wageni kwenye hii application. Sasa nitakwenda kuchagua sehemu iliyoandikwa total goals first half. Sawa, ambayo ndio hii total goals first half. Sawa, na apply hapa. Baada ya kuapply tayari, sasa hapa tunakwenda kufanya changes. Lakini kumbuka, kabla ya kufanya hizi process unatakiwa uwe nje ya akaunti yako. Usiwe ndani, kwa sababu unapokuwa ndani kama hivi nilivyokuwa mimi, yes, robots huwa wanapata urahisi sana wa kudetect, wa kuweza kuninasa kwenye anga zao na kuweza kuniletea vitu ambavyo vya udanganyifu kwangu, na mimi nikaingia kwenye huo mkenge, nikachagua timu ambayo haina matokeo vile ambavyo mimi nilizania. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kuwa makini sana. Sawa. Kwa hiyo napendekeza mara nyingi uwe nje ya account. Ukisha tengeneza tiketi yako, kisha ndo unaingia ndani na kuweza kuplace bet yako. Sawa. Sasa nini nitakwenda kutazama hapa na kuswitch kwenye upande mwingine. Nitakwenda kutazama eneo hili under 0.5. Nitakwenda kutazama eneo hili under 0.5. Yaani lisipatikane goli. Hii lisipatikane goli, odd yake iwe kuanzia 3.50. Yaani 3.50. Kuanzia 3.50 kwenda juu.
Sasa hii ambayo nimeisimamisha hapa, hii ni 3/75. Ni very good, ni nzuri sana. Sasa ukishaona odd ya under 0.5 ina odd hii 350 kwenda juu, hapa unachotakiwa kufanya ni kwenda kuweka over 2.5. Mfano hapa kule si nimelocate first half. Hii manake under 0.5 ni first half. Iko hivi. Ukitazama hapa acha nikucholee. Ukitazama hapa under 2.5 for first half ina odd ya 1/16. Nini maana yake? Maana yake ni kubwa sana hii ya kuweza kutokea under 2.5 first half. Sasa kama sio under 2.5, maana yake itakayofuata for full time goli 3 ni rahisi sana. Kwa hiyo mimi nitaingia hapa alafu nitakwenda kuchagua over 2.5 ambayo ni hii hapa. Unaona ina odd moja nzuri sana, 1/48. Ni nzuri sana. Hiyo ni ya kwanza. Sasa nitakwenda kutafuta tena, nitahakikisha iko hivyo. Kwa mfano kama hapa ni hii hapa, si ndio? 3/55. Nitaingia tena, nitakwenda kutazama kwenye over 2.5. Yes, iko moja ya ngapi? Only two teams. Kama unavyoona hapo, timu 2 pekee nimeshapata odd 2. Sawa? Nimeshapata odd 2 ni hapa. Kwa hiyo ndio maana nilisema timu 2 pekee, ikizidi sana ni timu 3. Hiyo ambayo itaweza kukupa wewe ushindi. Kila siku ukiwa unafanya hivi na kuhakikishia guys, you will be making a lot of money kama utatumia njia hii. Sawa? Kwa hiyo acha nikupe booking code. Hii ndio booking code. N8R60ER. N8R60ER. Hii ni booking code ya hii. Sasa nini labda kingine unahitaji kuongezewa hapa? Ni kuwa makini kucheza na hizi station. Guys, thank you so much.